na nimesema wale watu wote waliowekwa kwa blacklist, ile watu wametoroka simu kwa sababu simu imekwama, mnipatie kama wiki mbili, kila mtu simu yake itafunguliwa. Kwa sababu tumesema ile blacklisting iondolewe. Na watu wameniahidi ya kwamba watu milioni tano in the next 14 days, watu milioni tano wataondolewa kwa blacklist kwa ile madeni walikuwa nayo, na utakuwa na nafasi sasa ya kujipanga ulipe mambo deni polepole bila ya kukatazwa kuendelea na biashara yako.